Na leo ile kitu nikiaongea, mimi hii kitu nilipata, hii kombe sikupata na mchezo. Nilitetea yatima, nilitetea wanyonge, kama kuna hakuna bazari, kama barabara haina maji, kama mama anajifungua, ninaongea kwa radio, ninapiga kelele, hali ni mbaya. Kama ni watoto yatima sichagui, sisemi huyu ni Msomali, huyu ni Mborana, huyu ni Mero, wote ninawachukua ni watoto wangu na nimesomesha wengi. Na nina furaha sana. Ninawafurahia na waambia asanteni sana na wale walimenikujia, sina la kuwapatia ni shukrani na ninaona mnanipenda sana. Nikiongea governor, governor wangu Mohamed Guyo Abdi Guyo, ninampenda sana mimi kusema kweli. Na Guyo amenisaidia. Kuna mtoto alisaidia bila pesa, mumesaidia watoto tatu. Ningependa hii kijana anaitwa Hamisi, yuko wapi? Hamisi? Hamisi yako wapi? Alikuwa hapa Hamisi. Kaburu alikuwa hapa, ni mtoto wa mama Kendi, ni sub area ya alikuwa maka 20. Hata Abdulrahman anamuelewa. Hii watoto walihangaika na huyo governor ndiye alitoa kwa mfuko wake na alisomesha hii watoto. Na ninamshukuru governor yangu na amesomesha watoto bila pesa 4. Na mimi nikishughulika naye. Na Omer Repieto, nafikiri baby aliongea na Amina, anaitwa baby kwa sababu baby ninamuita mimi, nimemlea akiwa mtoto. Sasa anaitwa Amina na anafanya kwa ofisi ya Women Rep. Tuliitwa, tuliambiwa tushikane grupu la besa wa mama. Wa mama, mnasikia? Wa mama. Women Rep yetu alisema alikuwa Garamara amechangia akakuja Burat. Sasa alisema atachangia bula pesa na tulionana, alisema atatusaidia. Na sisi wa mama tusipige mdomo, tusisema serikali hivi. Tuliambua baby tulikuwa naye, tuliambua certificate yote turokote na tuchange. Kwanza tukichanga sisi ndio tutachangiwa na atatuchangia. Na wanafanya kazi mzuri. Shukuru Women Rep yetu amesema bula besa tushikane. Lakini ubaya bula besa, sisi wa mama tuko na siasa. Tafadhalini ningeomba, mimi sifichi kitu, tuache siasa. Kama tuliambiwa tulete ma certificate na tushikane. Burad wameshikana, Garamara wameshikana. Lakini tukisema tutapanda kwa nini brangeti, haitakuwa. Tuliambiwa tuchange na tunakutana stadium, wale kila mtu certificate yetu. Sasa tumeanza group, tuko 45 na tutaendelea. Hakuna chakula utaletwa kwa meza. Women Rep ameongea na tulikuwa na Amina. Na mambo ni mzuri, na gavana wangu namsalamia, hata seneta wangu Fatma Dulo ninamsalamia, mjumba wangu Shamal ninamsalamia, wote. Mama shupavu ambaye hana ubaguzi ya ukabila, hajawahi kuwa na ubaguzi ya ukabila tangu udogo wake hadi kufikia siku ya leo, nimemjua zaidi ya miaka 50 zilizopita. Na jinsi alivyojitolea ndio iliweza kumpatia siku ya leo zawadi, na ndio ilimfanya siku ya leo ajulikane kama shujaa moja katika eneo ya Bulapesa ward ama Bulapesa location. Ni jukumu la kila mtu kuwa champion, ni jukumu la kila moja kuwa shujaa. Kama kungekuja vikombe kama hili ambaye iko hapa, 3-4 ipatikane, moja na mama, moja na mzee, moja, 2 na vijana wawili wa kike na ya kiume, tungekuwa tumebadilisha sura ya Isiolo. Na tusipoamuka, tusipochukua mfano yake, hatutaweza kufika mahali. Kuhusu mambo na ukeketaji, bado yeye anafanya hiyo advocacy. Kuhusu mambo na usalama, bado anafanya hivyo hivyo. Kuhusu na wale watoto ambao wametemwa na wazazi wao ama wazazi wamelemewa kwa sababu hawana uwezo, yeye anawatetea kwa sababu yeye ni mtetezi wa haki ya binadamu. Na si mtetezi ya kuchimbua watu wale wengine. Yeye ni mtetezi wa kutetea wale ambaye hawawezi kujitetea. Yaani ile inaitwa voice of voiceless people in Bulapesa. Kwa jina inaitwa Mzee Jawar. Hii mama tumetoka naye mbali, ametetea watoto yatima kwa wingi wale Bulapesa hapa Bulayarole, vile kwa semanga ametetea mambo mingi sana. Tunatambua kwa siku ya leo kama mama yetu, mama shujaa. Hata sisi kama mashabiki tumepatia yeye shujaa pande wa redio.
Octombrie, lumea tu mă pita cu a rais wetu kwa patia mashujaa watu wengi sana tu mepatia tunashukuru na mashabiki wote ambao tumesimama na yeye tunataka wamama wote wachukue mfano kama mama Milgo waendelee kusaidia wanyonge ambao wako chini mama Milgo uko na hadi yangu nataka ufikishe kwa gavana Guyo Mungu akikusaidia ukipata nafasi fikisha sisi naye tuko hapa kutetea wananchi wa county ya Isiolo kwa radio pande ya radio kwa hivyo mkipiga kelele kwa radio mseme hii wazee wamekosa kazi wamekosa nini wanapiga radio tuko pale kutetea viongozi wa president Mwawada ambaye ndio kule tunataka kuona mama hiyo tutakuja hiyo tutakuja kupeleka mbele ya governor hiyo petition tutapitisha ndio aende kwa rais kutoka huko juu rais atambue yeye ni shujaa wa